mtazamaji wetu, eneo la Outer Ring Road, sehemu ambayo inaitwa Mautini. Tumekuja hapa JYGC TV ili kuchukua makala haya ya interview ambayo tuko nayo katika sehemu hii. Kuna watu wanafanya kazi mbalimbali, kazi hizi ambazo ni za kutengeneza magari, kunyorosha magari, kutengeneza. Hizi kazi zote zinafanyika katika sehemu hii. So tumekukaribisha ili kwamba ukasikize na ukatazame jinsi mambo inafanyika. Andamana nami, mimi naitwa Timothy Omani Luchendo, nikiwa presenter wa JYGC TV. Pale nyumbani umekaa, pale kazini, pale katika area yote ambayo unafanya kazi. Kazi ya ufundi wa magari ni kazi nzuri ambayo inafanywa na vijana, wazee, inafanywa pia na wamama. Siku hizi haina umri. Unapata wazee wanafanya, unapata vijana wanafanya, unapata kila mtu anahusika katika hii kazi. Kwa hivyo sehemu hii ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Niko na ndugu hapa na tuko hapa, tumekuja kwa ajili ya kumfanyia maswala 2-3 kwa ajili ya kumuuliza vile anafanya kazi yake, vile anafanya shughuli yake. Kwa hivyo sehemu hii ukiandamana pamoja nasi, tutakuwa pamoja na ili tukueleze kazi ya ufundi wa magari, kazi ya kutengeneza magari vile inafanyika. Hii kazi yako, kwanza kabisa majina yako ni nani, wewe ni nani na unafanya kama nani katika hii kazi? Na tuko na wale ambao wanakutazama pale wakiwa wanaona vile unafanya kazi yako hapa, vile unang'arisha magari, vile unafanya hii kazi. Naitwa Livingstone Sudi ama Sudi Mbarikiwa. Mimi nafanya hii kazi ya kunyorosha na kupiga magari rangi, na tunafanya kazi safi hapa Kariobangi South, eneo la Mautini. Ni kazi ambayo kweli inatusaidia kama vijana, inatusaidia kama wazazi. Hii ndio mahali mimi ambapo napata mapato yangu ya kila siku. Kwa hivyo ni kazi nzuri na naipenda kutoka ndani ya moyo. Basi kazi hii naelewa kwamba wewe kwa kiwango fulani wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na kwa kawaida wasanii huwa wanasema muziki inawalipa, na wengi wao tu tumewaona wakifanya muziki lakini hawafanyi kazi. Licha kwamba mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, mimi ni mhuduma, lakini huwezi yenyewe, ndio huduma inalipa, sijakataa, lakini kabla haujafikia, wajua kila kitu kiko na wakati wake. Kuna wakati huduma tu yenyewe inakulipa tu, yani unabarikiwa tu na watu, lakini kabla hiyo wakati haujafika, Mungu alinipa hii kazi nianze kufanya. So nilijifunza, niko na wateja wangu, so ile pesa ambayo napata hapa inanisaidia katika huduma pia. Unakuta kuna watu ambao nasaidia, kuna baadhi ya watoto ambao pia nasomesha kupitia tu hii kazi ambao si mimi nimewazaa. Na pia unakuta kwamba katika huduma unakutana na challenges, watu ambao wengine unakuta mtu anakuambia nimefungiwa nyumba, mara nimelala njaa. So unakuta kwamba kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, unakuta kwamba ile roho ya ungu iko ndani mwangu na nyenyekea, so inabidi nisaidie. So mapato ambayo napata katika hii kazi inanisaidia na pia inasaidia watu wengine sana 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 sana. Kwa hivyo ni vizuri sana tukisema mtazamaji kwamba ukiwa na kipaji cha kufanya Injili na kufanya muziki wa Injili, pia ni vizuri uwe na kazi ambayo unastahili uifanye ili kwamba ikusaidie katika hali ile ya kuendeleza maisha na kuendeleza huduma. Sudi, changamoto gani umepitia kwa hii kazi? Changamoto ambazo tunapitia katika hii kazi, wakati mwingine unakuta kwamba kuna msimu, yani kazi inakuwa mingi. So inakuwa changamoto kwamba umesimamiwa na wateja. So changamoto ambayo huwa napitia, unakuta kwamba kazi ikisha kuwa mingi inanilazimu kutafuta mafundi wengine kutoka nje. So unakuta wengine hata tunawatoa kwa makampuni. So wakikuja hapa unakuta labda wanataka kulipwa pesa mingi. So inabidi tu ndio usikosee mteja. Sasa zingine hata inakulazimu uingie kwa mfuko. So hiyo ndio changamoto ambayo naona. Kusema ukweli, muziki ni vizuri pia inaambatana na kazi. Kwa sababu ndio muziki ni kazi kivyake. Ni lazima ukuwe na kazi ya mkono, kwa sababu hata Biblia inasema na asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Na kupitia hii kazi, ndugu yangu, dada yangu mnao nitazama, licha ya kwamba umeitwa na Mungu kuwa mtumishi, lakini umeitwa labda kuwa na tuseme uko na kipawa cha kuimba kama mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimetoa, ukisearch YouTube unanipata, huku nje ninahudumu, lakini niko na kazi yangu ambayo nimeitegemea. Kwa nini? Kwa sababu nitakapotegemea muziki peke yake itanituma katika wizi.
nitaanza kunyang'anya watu, nitaanza kuwaibia watu, ama nikialikwa mahali nitaanza kudemand nilipwe. Nisipolipwa utakuta labda naanza matusi, na hapo ndipo huduma ya mtu inaisha. So lazima nikuwe na mahali ambapo Mungu amenipa, kwa sababu niliomba Mungu kwanza, basi nipe kazi, kwa sababu sitaki kuwa mzigo kwa wale ambao watakuwa wananialika katika kuhudumu makanisa, crusade na any functions zozote ambazo mimi huitwa. Inanisaidia pakubwa sana kimaisha. Hata mtu akiangalia anaona yenyewe huyu ndugu, hii muziki inalipa, hii muziki imemsaidia. Lakini kando na muziki niko na kazi yangu ambayo haionekani kwa watu wengi. Vijana wenzangu nawaambia tu kwamba wasanii wenzangu mjitume. Manake msipojituma, uimbaji ndio upo. Uimbaji upo, ni kipawa ambacho Mungu amekupea. Lakini kabla akijaanza kukulipa, haujaanza kupata mapato, tafuta kazi ambayo unaweza fanya at least ikushikilie, ndio usije ukakuwa na tamaa. Itakusaidia. Mungu atapitia, sababu studio, ukienda studio kama ni kurekodi, lazima wataitisha pesa. Pesa utatoa wapi usipojituma? Ndugu yangu, jitume. Na kabla tumalize ndugu, labda mtu anataka kutafuta kwa mitandao ya kijamii, unapatikana wapi, unaitwa nani na atakupata vipi? Mitandao ya kijamii, YouTube najulikana kama Sudi Mbarikiwa, Facebook Monde Kisudi, na kando na hayo yote siku hizi social media ilikuja kusaidia na inatusaidia watu kama sisi pia. Wewe mwenzangu uko na gari lako, usisumbuke. Ndio mafundi, wakati mwingine majina mafundi yaliharibika, lakini si wote, kuna wale wazuri. Mimi naitwa Sudi, nambari yangu ya simu ni 0721154983, 0721154983. Tunafanya kazi safi. Ukiona hii gari hapa, tumeipiga rangi, ilikuwa ni kama mwenyewe anataka amechoka nayo. Bei yetu si ile kali yenye itakuogopesha, hapana. Wateja wetu wanafurahia, wanatoka hapa wakiwa wamefurahi kabisa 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 kabisa. Hii inaitwa Outer Ring Road, karibu na Mautini Village. Outer Ring Road karibu na Mautini Village. Ukiwa na gari lako, ukiwa na unataka kupigiwa rangi, unataka kufanyiwa alignment, unataka kunyoroshewa gari, tunakukaribisha katika sehemu hii uje ufanyiwe hii kazi, na ukishafanyiwa hii kazi utafurahia.